Hili zoezi ambalo tunalifanya ni zoezi muhimu sana, na kwa kuanza huenda likawa ni zoezi endelevu ambalo kwa namna moja au nyingine itakaba kipande kikubwa sana ambacho utupaji wa taka ambao tunauona itabidi udhibitiwe. Nani wa kudhibiti hilo tatizo? Ni sisi wenyewe kwa kushirikiana na wadau. Kwa hiyo kwa haya machache, jukumu ambalo liko mbele yetu ni kufungua rasmi zoezi ambalo tulikuwa tumeshalipanga la kufanya usafi wa mazingira. Leo ni siku ambayo tunakwenda kuokota mataka katika mazingira haya ya barabara yetu hii ya Arusha, Babati, Dodoma kuendelea huko, kwa sababu tunaona utupaji wa taka imekuwa ni janga kwenye uhifadhi wa mazingira yetu na wanyamapori. Niwapongeze nyie watu wa mahali hapa na kwingine mlikotoka kwamba tumeamua kuielimisha jamii kwa njia ya vitendo kwamba utupaji taka hovyo unaathiri mazingira ya wanyamapori na mazingira yetu, lakini na afya zetu pia. Tuendelee kuieneza hii injili ya uhifadhi wa mazingira, kwa sababu ukihifadhi mazingira unaihifadhi kesho. Ukihifadhi mazingira unahifadhi maisha yako, unahifadhi uhai wa kwako binadamu, unahifadhi uhai wa mnyamapori, ambaye mnyamapori huyo akiuzwa tunapata fedha, tunapata pato ambalo litatusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku. Nashukuru shirika la Okota na waendelee na hamasa hii, na sisi tuko bega kwa bega kama serikali kuhakikisha eneo hili linakuwa safi. Na hamasa pia kwa maeneo mengine, si ya utalii tu, na yenyewe pia hawe na shughuli kama hizi za usafi, na taifa letu kwa ujumla liwe safi, mazingira safi na uhifadhi endelevu ulio safi. Kwanza tuwashukuru sana rafiki zetu, ndugu zetu ambao wamekuja kujiunga na sisi leo wakati tunafungua au tunaanza zoezi la kufanya usafi wa mazingira Makuyuni. Ni wajibu wetu sisi wenyewe kama wenyeji kufanya kazi hii, na tunajisikia vizuri kwamba tunapata uungwaji mkono siku ya leo tunapoanza. Sisi tunaona kwamba tumesaidiwa na tumefurahia kupata wageni, lakini kazi yetu sisi wenyewe kama jamii ya Makuyuni kufanya usafi, kuendelea kufanya usafi, lakini sio kitu cha siku moja. Ni vizuri tuendelee kuwa ndio tabia yetu.